Neno yeyote na neno yoyote ni vihumishi katika sarufi ya lugha ya Kiswahili na mara nyingi vinatanguliwa na jina. Hapo ndo kinakuwa ni vivumishi. Inapokuwa sentensi imetanguliwa na nomeno ambayo ni jina la mtu, basi neno yeyote linatumika. Kwa hiyo tunaweza kusema mtu yeyote asimame. Lakini neno yoyote linaweza kutumika katika kuainisha kitu na mara nyingi hutanguliwa na jina la kitu au saa nyingine hata mnyama. Paka yoyote anaweza kula samaki. Lakini maneno haya pia yanaweza kuchukua nafasi ya viwakilishi kwa kuwakilisha jina la mtu au kuwakilisha jina la kitu ama mnyama.